na mwana sport, mwana Steam TV. Karibu katika meza ya kimichezo ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo michezo inakwenda kutimua vumbi hivi punde tu baina ya Drasam Young Africa pamoja na National Ahly ya kutokea kule nchini Misri, mchezo ambao unataraji kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa tunakwenda kuangalia mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani baina ya Drasam Young Africa pamoja na National Ahly ya kule nchini Misri. Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazojiri ndani ya Steam Sport. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapamba maharusi, wanafanya makeup and simple makeup kwa bei nafuu kabisa. Kubwa zaidi wanatoa elimu ya urembo kwa bei nafuu kabisa, ambapo kozi ya fupi ya miezi mitatu inafanyika ndani ya Jema House of Beauty. Wapo Kimara stopover karibu na ofisi ya serikali ya mtaa. Ukifika hapo basi utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma. Fika katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma mahali hapo. Na kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia nambari 0656527058. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa tayari umeshaweza kuwapata na kuweza kupata huduma yoyote ambayo unahitaji baina hizo huduma nyingi ambazo wanazitoa ndani ya Jema House of Beauty. Jema House of Beauty anakuambia your beauty is our duty. Basi karibu aweze kukuhudumia. Karibu katika meza ya kimichezo tuweze kufanya uchambuzi baina ya Drasam Young Africa pamoja na National Al Ahly. Ukiangalia Drasam Young Africa wana timu nzuri inaweza kuwamaliza Al Ahly, ila kwa mimi kama nikiambiwa niweze kutoa pepa au kuweza kutoa majibu kwa benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa, ningeweza kuwashauri waweze kucheza mfumo wa 4-2-3-1 wakiwa hawana mpira, waweze kucheza mfumo huu wa 4-2-3-1, lakini wanaposhambulia wanaweza kubadili mfumo na kuweza kuwa katika mfumo wa 4-3-3 ili kurahisisha mashambulizi. Wanapokuwa wanatumia mfumo huu wa 4-2-3-1 inamaanisha kwamba wanakuwa na mabeki wanne, wanakuwa na viungo wawili wa kuwakabia, lakini pia wana wachezaji watatu ambao hawa ni wazuri zaidi katika kusaka mpira pale ambapo mpira unapokuwa hauko, kwa maana ya kwamba kuna ile map ambayo imetengenezwa, yani Pacome Zuzu, Maxim Pia Zengeli pamoja na Aziziki wana uwezo wa kuweza kusechi mpira, lakini pale juu akasimama mmoja kati ya Kennedy Msonda au Clement Mzinze, afizikoni koni, kwa yoyote ambaye mwalimu ameweza kumridhisha katika uwanja wa mazoezi kuweza kuanza pale katika mfumo huu wakiwa wana mpira wa 4-2-3-1. Unaweza ukawasaidia zaidi pale ambapo wanakuwa hawana mpira, lakini pale wanapoingia katika eneo la kushambulia wakibadilisha mfumo na kwenda katika mfumo wa 4-3-3 unaweza ukawasaidia zaidi zaidi. Ukiangalia Al Ahly wanacheza tofauti wanapokuwa nyumbani na ugenini, kwa kuwa Yanga anaanzia nyumbani ndio wanahitaji kucheza hii mechi kwa kuhitaji matokeo mazuri, lakini wanatakiwa kuwa makini kwani wapinzani wao wanapenda sana kucheza soka la kushambulia, na hilo lazima waweze kulizingatia Dar es Salaam Yanga Afrika. Kama Yanga watatumia mfumo wa 4-3-3 wakati wa kushambulia, utawafanya kuwa na idadi nzuri kule mbele katika mashambulizi yao, ambapo itawapa wakati mgumu mabeki wa Al Ahly ambao hawana utulivu sana. Al Ahly hawana kasi sana ya kukimbia kurudi nyuma kujilinda. Ili lazima Yanga walitumie kwa kucheza mipira ya kasi ili wafike langoni kwao kuwapa pressure mabeki. Yanga ina wachezaji bora, ila ina wachezaji Pacome, Aziziki, Pacome Zuzu pamoja na Maxim Pia Zengeli. Kama wakitumika vizuri siku ya mchezo wa leo, basi wanaweza kuwa na hatari zaidi katika lango la timu pinzani ya National Al Ahly.
Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho ningeweza kuweza kutoa password ya kuweza kuwafanya Dasa Mengai kufika waweze kushinda katika mchezo huu wa leo, ambapo umekuwa ni muhimu zaidi kwa Dasa Mengai Afrika kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu kwa na historia kuweza kupoteza mechi dhidi ya Sierra Beruzadadi ambapo waliweza kufungwa goli tatu, lakini mpinzani wake ambaye anakwenda wanaenda kucheza leo yeye ana historia kuweza kupata pointi tatu na magoli matatu. Kwa hiyo kuna mmoja hapo anahitaji kuendeleza furaha na kuna mwingine anahitaji kuanza furaha. Kwa hiyo ni mchezo ambao lazima Yanga waingie katika hali ya kuweza kupambana zaidi kuhakikisha wanaweza kupata matokeo. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa National Ahly, kitu ambacho walikuwa naombea dua ni urejeo wa Imam Ashur akiwa kwenye ubora wake, mechi akiwa kwenye ubora wake. Huyu mechi ya leo ambao anakwenda kucheza, huyu ni mtu ambao anatakiwa amtolee macho zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na hatari za hali ya juu zaidi, huyu Imam Ashur. Kwa lazima waweze kumwangalia kwa kina zaidi. Lakini pia bila kusahau Elishahati na Pesitau, ambao hao wamekuwa ni watu ambao wanalazimisha zaidi mabeki waweze kufanya makosa, na wakati mwingine wamekuwa kilazimisha zaidi makosa makubwa ambayo yanaweza kupelekea timu pinzani kuweza kupata penalti. Na tunakumbuka zidi ya Mamelodi Sundowns, Pesitau aliweza kumfanya Rondroy William kufanya makosa katika eneo la boxi na kuweza kusababisha penalti, lakini Mungu saidia aliweza kuokoa mkwajua wa penalti na kuifanya timu ya Mamelodi kuwa salama. Kwa hiyo hilo linaweza likawaletea madhara Darasa Mengi Afrika katika kujisahau na kuweza kuwafanya watu wao kaweza kuleta madhara, kwa sababu wanakuwa na mifumo zaidi ya miwili katika ushambuliaji. Moja wanategemea penetration pass, lakini mbili wanategemea mbinu, ambazo mbinu hizo huenda zikawa ni mbinu za kimpira au zikawa ni mbinu ambazo za kuweza kucheza na mwili. Kwa hiyo lazima katika hilo wawe makini zaidi. Na nzuri zaidi katika mechi hii wameweza kuipa birthday upande wa Dasa Mengi Afrika, kwa maana ya kwamba mechi ya kwanza, mechi ya mwisho kucheza kwa Mkapa na Waarabu hawa, Yanga waliweza kushinda goli moja dhidi yao, na goli lilifungwa na Nadir Harum Kanavalo, huu ni Mzanzibari. Lakini kwa safari hii Mzanzibari mwingine tena kapewa tena mechi hii, ambaye ni Ibrahim Muhammad alimaarufu kama Baka. Kwa hiyo ina maana kwamba Baka siku ya leo ajue kwamba hii ni siku yake, lakini asiweze kwa pressure kubwa, kwa maana kwamba itakuwaje endapo nikiruhusu goli. Acheze katika hali yake ya kawaida anachezeka kila siku, na pia katika sliding zake amekuwa ni mzuri zaidi katika kufanya sliding tackling. Lakini kwa mechi kama hii ya leo awe makini sana kwenye sliding zake ambazo huwa anazifanya, awe very careful hususan katika eneo la mwisho ambalo anakwenda kulinda goli lake. Kwa maana kwamba tuna kumbukumbu nzuri, USM Alger aliweza kumtegeshia, alifanya sliding ya mpira ambayo ilikuwa clear sliding, lakini mchezaji aliweza kumuini mapema na kwenda kucheza katika miguu yake, na hatimaye Dasa Mengafi kuweza kupigiwa penalty, ambapo Didi Diara aliweza kucheza penalty hiyo na kuweza kuifanya Yanga kuweza kuwa salama. Kwa hiyo hata katika mechi ya leo lazima aweze kuwa makini ya kuweza kuhakikisha kuwa wanajitahidi kuweza kuzuia wasiweze kupata goli watu hawa mapema zaidi, kwa sababu Mwarabu atakaopata goli la haraka au atakaopata goli litampa nguvu ya kuweza kuwafanya Yanga waweze kuwa separated katika eneo la kujilinda. Na hata ukiangalia katika mechi ya zidi ya Sierra Beruzadadi, Yanga walitawala mchezo, lakini goli la mapema liliwavuruga na kuweza kuruhusu magoli mengine mawili zaidi. Ukiangalia magoli mawili ya mwisho yote yalifungwa katika dakika ambazo Yanga wanaamini kwamba wanaweza kupata goli wakiwa katika eneo la kushambulia, nyuma kuna baki wazi, basi wao wanatumia pembeni, basi wanawatanua mabeki na kuweza kufanya nafasi ya katikati kuwa wazi zaidi, na mchezaji anafunga akiwa anamuona golikipa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo katika eneo kama hilo lazima wawe makini zaidi Darasa Yanga Afrika. Lakini pia kwa upande wa Joyce Lomalisa Mutambala, leo hii inabidi awe makini kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, kwa sababu watu washamsoma katika dakika 45 za mchezo za kipindi cha kwanza. Kuna dakika 10 ambazo huwa aingiagi kwenye mchezo akiwa compact. Kwa hiyo watu wengi wanapokuwa wanamsoma wanafanyaga sana pressing upande wake wa kushoto, wakiamini kwamba
Katika mwanzoni mwa mchezo, Joyce Romalisa Mutambala hajakuwa mzuri zaidi kwenye kufanya blocking. Kwa hiyo inawezekana wakaplace kwa upande wake na kuweza kuleta madhara. Utakuwa shahidi katika hilo. Mechi anashinda Simba goli mbili bila msimu uliopita. Placing ilianza kufanyika kwa Joyce Romalisa Mutambala, wanapata kona na Enoki Inonga anaweza kuwaongoza na kuweza kupata goli la kwanza. Lakini pia ukiangalia hata goli ambao walifungwa na Sierra Belzadadi ni pressing ambazo zilikuwa zinafanyika upande wa Joyce Romalisa Mutambala. Kwa hiyo Romalisa Mutambala anakuwa mzuri zaidi, lakini pale ambapo dakika 10 zinapokuwa zinapita kwa dakika 15 ndo anaanza kurudi katika ubora wake wa kwanza, kuwa compact, anapanda na kushuka na kukaba na kufanya vitu vingine. Lakini katika zile dakika 5 za mwanzoni mara nyingi sana anakuwa gari na kwa bado halijaamka, halijachemka, kwa lazima katika eneo awe makini zaidi. Na upande wa Yao Kowasi ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi, lakini akumbuke siku ya leo anacheza na watu ambao wako very careful, wako tactical na pia wanaweza kutumia nafasi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo anapokuwa anapanda lazima atambue kuwa kuna Elisha Hati, kuna Pesitau ambao hawa ni wazuri zaidi katika kwa kufanya dribbling kwa usahihi na kuweza kupress katika eneo la mbele. Kwa lazima awe makini sana anapokuwa anapandisha timu, basi awe makini na kuweza kurudi kuja kuzuia. Lakini pia zile chenga ambazo huwa anapenda kuzipiga akiwa anacheza na timu za Tanzania, ajiangalie katika professional way. Wachezaji wamekuwa tofauti sana, sababu ni mara nyingi tumemwona akiwa anapiga chenga katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League anapoteza, lakini pia kwa sababu yuko fast katika kufanya clear, anakuja anakaba tena na mpira unakuwa wanaupoka na kuweza kunani. Lakini unapokuja kucheza na watu professional kama National Ahly, ukifanya makosa kama haya kwa kuweza kupokwa mpira kutokana na chenga ambazo ungeweza kutoa moja na kutafuta space mbele, basi inawezekana ikaleta madhara zaidi kwa upande wa darasa la Afrika. Lakini all in all tunaamini Master Gamond anakwenda kutoa kitu kizuri siku ya leo, kwa sababu ana historia ya kuweza kuweza kuwafunga hawa National Ahly kipindi anafundisha kule nchini Saudi. Aliweza kuwafunga kwa goli moja kwa sifuri, lakini pia aliweza kwenda kupoteza kwao kwa goli mbili kwa moja. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba Gamondi anaweza kuingia katika approach ya mchezo wa leo, kwa maana kwamba anajua kabisa nikipata pointi tatu kundi linaweza likawa zuri zaidi. Na kwa habari nzuri, Mediama jana aliweza kumfunga Sierra Belzadadi. Kwa hiyo ina maana kwamba akimfunga leo Al Ahly, na maana kwamba katika kundi hili kila mmoja atakuwa na uwezo wa kupata pointi tatu, na kundi liweza kuwa tamu zaidi na kuweza kuchangamka zaidi katika kundi D. Na kumbuke kuwa kundi D liliitwa kundi la kifo. Kwa hiyo kama leo Yanga atashinda, ina maana kwamba itakamilisha ile usemi wa watu wengi kwamba kundi D ni kundi la kifo. Basi yote katika yote, tusubiri mchezo utakuwaje, tuje kuonana hapa baada ya mchezo ndani ya Steam Sport, tuje tuangalie mchezo ulikuwa wa aina gani, lakini pia tutakuja kutazama kwa kina zaidi mambo ya kiufundi ambayo yamefanyika kwa mabenchi yote mawili ya National Ahly pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, mchambuzi wa soka. Katika meza ya uhariri ni Damian Mapunda aka Babuchi. Hadi wakati mwingine, asante sana.
kuweza kufanya mambo ya upandaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wana seti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty. Wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa